Ukijiuliza kikoi na shuka za vitanda unazotumia nyumbani utengenezwa vipi na zina uhusiano upi na kilimo? Leo kwenye makala uvumbuzi mashinani, tuangazia mshonaji Peter Kamau anayetumia mashini ya mbao na uzi kufumia vikoi hivi na aliyoiunda mwenyewe mwaka 1988. Hapa anatuelezea namna mashini hii ufanya kazi. Mimi naitwa Peter Kamau Mshera. Kwetu ni upande wa Kirinyaga County, upande wa Kirugoya. Hapo nimekuwa nikifanya kazi ya kutengeneza vikoi na kutengeneza mashini ya kutengeneza vikoi. Hii mashini tunaita hand room kwa sababu haitumii steam hata kidogo. Huwa it's 100% manually operated. Tunatengeneza vikoi na tunatengeneza vitu kama mashati na bed covers. Tukifanya market yetu sana huko upande ya Mombasa na upande ya Marindi. Sana sana huwa tunafundisha hii kazi. Sababu tumefundisha wa vijana wengi sana ya upande wa Kirinyaga. Na tumewahi kufundisha hata nje ya nchi kwa sababu tumeenda mpaka Sudan kufundisha watu hii kazi. Wakati tunataka kufanya kazi ya weaving ama uvumaji, mwanzo lazima uwe na kitu tunaita warping frame. Ambaye warping frame ni mashini nyingine ya kona inaenda around ikitengeneza kitu tunaita warp. Sasa warp ni kama hii unaona hapa, hii ndio warp. Na ukishatengeneza hii warp na warping frame, unakujiria hizi uzi hapa juu kwa hii beam mkiwa watu kama wanne kwa dakika kama 20 hivi, mnazikujiria sote mpaka zinaisha. Alafu mkikujiria kwa ile beam, warp beam, zile uzi una thread kwa hii threaders ninashikashika hapa. Hii tunaita shafts. Hii shafts kazi yake ni kubemba warp thread. Sasa ukiona vile ninakanyaga hapa hivi, inaonekana nikanyanga pande hii inapanua hizi uzi, inazigaua mara mbili. Nyuzi zingine zinaenda juu na zingine zinaenda chini. Alafu nikibadilisha strand ya pande ile nyingine ya right namna hii, zile zilikuwa juu zinaenda chini na zile zilikuwa chini zinakuja juu. Alafu inakuwa ni process hivyo tu, up down up down. Okay, nikikanyanga hii, alafu niko na kitu tunaita shuttle. Na hii si shuttle tu, tunaita flying shuttle ni kwa sababu iko na miguu hapa chini ambayo inaiwezesha kutoka pande ile kwenda pande ile nyingine ikibeba kitu tunaita weft. So ikiwa kwa shuttle box namna hiyo na nimekanyanga hiyo tuna namna hiyo, inairusha namna hiyo, inapita mpaka pande nyingine. Halafu nikibadilisha thread namna hiyo, nikuonyesha sasa nimetengana shade ya pili, narusha shuttle tena hivi, inarudi pande nyingine. So inakuwa ni process, unashona tu namna hiyo. Hiyo ndio tunaita hand weaving. Kwa sababu mimi ni expert, ile kikoi kidogo sana nitaunda kwa siku moja ni kikoi 10. Kwa siku moja. Hata baada ya uvumbuzi wa mashini za umeme, Peter ameshikilia ujuzi wake uliotumiwa na Wajerumani kufumia nguo miaka ya 70. Manyu wa mashini ni nzuri kwa sababu ina create more employment kuliko ile tunaita power room. Kwa sababu hii mashini ndio yunde inataka preparation mingi, na hiyo preparations ni kusema ni kazi imepatikana mingi kwa watu. Wakati unafanya kazi naye, mwili wako umefanya exercise ile mzuri sana ambaye huwezi kwenda kwa daktari akwambia ati ufanye exercise. Unakuwa mwili unalegea kila wakati. Unalegea vizuri kwa sababu unatumia every part of the body. Mikono inafanya kazi, kichwa kinafanya kazi, every part of the body is working. So, hiyo ndio advantage nyingine nzuri sana kwa hii machine. Ombi lake likiwa ni kutoa wito kwa wakulima wa pamba, kwani ukosefu wa pamba nchini umgarimu kutumia hela nyingi kununua pamba hizo, ambayo ni changamoto anakumbana nayo. Nawaomba farmers wale wako na mashamba waese kulima hii cotton sana, tusije tukasikia ati inatoka Sudan na nyingine inatoka Korea. Tunataka tusikie imetoka hapa Kenya na watu hapa wa Kenya wamefaidika. Kenya wakilima cotton kabisa nitasaidika kwa sababu hata nyuzi itakuwa inapatikana rahisi hapa Kenya. Tutakuwa tukijivunia cotton hapa Kenya. Na huko nje cotton ya Kenya inasemekana ni nzuri sana. It's very soft. So ningeomba farmers walime cotton hapa, ndio tunapotengeneza kikoi tunasijivunia na tunafurahia.